Yes, ebana, tunazidi kuwakumbusha wateja wetu kufika hapa Lugalawa Electronics, Njombe mjini, jirani na soko kuu. Kifika hapa utapata bidhaa zote ambazo zinahusiana na masuala ya umeme. Ni wakumbusha tu kwamba bidhaa zetu zina warranty. Kwa wale wateja ambao watanunua, wakumbuke kwamba hata ikitokea shida aina yoyote ile haraka haraka, basi moja kwa moja utasikilizwa kwenye shida yako ambayo imetokea. Lakini tunawakumbusha kwamba ndugu zangu, ukifika hapa ukiona duka usiogope. Kuna baadhi ya watu wanaamini pengine ukiingia ndani bidhaa zitakuwa ni bei kubwa sana au ni jumla tu. Hapana, sisi tunauza jumla na rejareja, na utapata bidhaa zetu na utaendelea kuenjoy. Karibu sana hapa Lugalawa Electronics. Kama ambavyo unaona shughuli zinaendelea, kumbuka dukani kwetu kunafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Jumatatu hadi Jumamosi kasoro tu Jumapili siku moja ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo wewe mteja wetu ambaye uko mbali na unatazama hapa, basi jua kwamba ni Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 12 kamili za jioni. Karibuni sana Lugalawa Electronics.